my man. Mama ya kuwagira mwana mwana nakapuji. Nena mnumunuji. Mama ya kuwagira wange ye. Walai. Ha. Reba ya hizo baba kwa sabu asura. Manji. Ate mama ya kuwagira kakara ni kusasura mama kapina. Mutu forota, kwa ugera ni kama kwa, kwa ugera ni kama uta. Banana hatu, mwa ni kwa ugera ni zikuwa Uganda.